Ole wako kijana, ole wako mwimbaji. Biblia inasema, jitenge na mienendo ya dunia, wala msifuatishe mifumo yake. Lazima wanaomwimbia Bwana wawe na sura ya Bwana. Biblia inasema njia hii ni nyembamba sana, nayo imesonga sana. Yesu, tusaidie mimi na wewe. Tuna wajibu wa kuipita ile njia, sio nyepesi, ni wa kujikana. Ndiyo shetani ananyanyua staili nyingi za kuvutia dunia. Machozi yangu haya ni kwa ajili yako unayenisikiliza leo. Nimesema nataka nikuage, mimi na nawa nina jukumu la kupiga vita mpaka nifike salama. Anasema Yesu, njia imesonga, ni nyembamba, lakini watakaoipita ni wachache. Mungu sio wa wengi wape. Wengi wanasema vyovyote vile mbele za Bwana unachokaenda. Mungu si wa uhuru hivi. Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Njia imesonga sana. Bali wanasema hivi, watakaoipita ile njia ni wachache. Waliweza kujikana nafsi ni kukataa mambo ya mwili yanayokuvuta. Ni kweli, ni mazuri kweli, ukiyafanya ni mazuri, ndio yanafurahisha, na ndio haya asema ujikane nayo. Jikane nayo. Najua Tanzania hapa watu wananiona ni mjinga sana. Wananiona nimechanganyikiwa. Ni kweli, una haki ya kuniona nimechanganyikiwa, una haki. Lakini ole uliyepewa hii madhabahu, usimame kwa ajili ya watu hao. Zile dakika chache utazitoa hizo. Anasema hukumu imeshaanza kwetu. Anasema kama kuokoka kwa watakatifu wanaojua Mungu ni kwa taabu hivi, ni kwa shida hivi. Mitume wenye mkofu waliotembea na Yesu wanasema hivi, ni wengi wenye leo njia ya Yesu pasu. Hawa wanasema kwa kweli, wanasema hakuna shida. Anasema na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiye mcha Mungu na mwenye dhambi ataokoka wapi? Halafu kuna mtu anasema tunaenda mbinguni, anamwambia kwa Yesu nitambalale. Nyimbo zinaimbwa za kubusti kusisimua mwili wako, asikusikii. Wanasema kwa Yesu nitambalale, na watu wanaimba, wanaji, wanashangilia. Nguvu ya shetani inafifisha nguvu za kiroho kupitia nyimbo za kipepo. Na nyimbo ni mahubiri namba moja yanayopenya kwa mtu kwa spidi kuliko mahubiri yanayohubiri. Na kama kuna sehemu ya kusimama waimbaji ni kwenye uimbaji, kama sehemu ya kuzingatia uimbaji ni mahubiri wa kwanza, kwa maana hii kalama itatumika mpaka mbinguni kuhubiri kutaisha. Ninaongea hivi kwa uchungu. Tafakari maisha yako, peleleza njia zako. Maandiko yanasema kuna watu watahukumiwa.
kuhukumiwa kwa ajili ya mawazo. Mawazo tu. Kuna watu wako hapa ninaongea hivi injili tayari wameanza kuniwazia mawazo mabaya. Watakuwa wamekusanyika katika uwanja mmoja.